Nikona akili ya mentor wa Luther. Online throughout kama dere wa Uber. Nimekama na extra knowledge kama madaktari wa Cuba. No flit. Adi clubs na chairs and my bars. Nimekuwa mwanafunzi sana. Sani ya chienu bao na choka. Kama kibaki. Nafuata nyayo. Za ufalme. Mini rea. Mini voya ukame. Imekuwa kazi daily kwangu ni labor day. Bila na deliver. Mashairi ngekuwa ndwele nimeugua fever. Mugithi na cheza kwa my playlist. Sijasahau my roots. Thank you, John. Thank you, John. You have straight buzz. I think it's a yes from me. And a yes from all of us, I think. It's a yes. See you at the Cambridge Regional Finals. Congratulations.